Najua ni culture kikenya Kenya kwamba wakati ambapo na vie for any political seat automatically unakuwa mheshimiwa. So tuko na ndani ya studio zetu mheshimiwa Reuben Kigame, presidential aspirant. Yeah, asha declare 2027 I'm in the ballot. Na alivai pia 2022. Nakumbuka pia ni founder na leader wa Jenga Mkenya Movement. Lakini kabla hapo umeuliza swali mheshimiwa Reuben Kigame kwamba huyu sugar boy amekuwa boy kwa miaka mingapi? Amemsikiza for 5 years. Na bado ni boy tu. Bado tu ni boy mtu mzima. Ukiwa kule India unasema boy boy. Na kuweka cheo chako hapo. Hey, otherwise how are you our friend? Kofiti, uh-huh. Kwa sawa. Uh-huh. Nafurahi sana kuwaona. Karibu sana. Una kafiti? Asante. Wewe bwana acha kejeli bwana. Acha kejeli bwana. Ati nafurahi kuwaona na mnakaa fiti. Umeanza hiyo maneno jamani, mnakaa vizuri jamani. Kati yenu nkipara. Ushampata, huyo ni sugar boy kabisa. Huyo ni sugar boy. Sisi tulisema hapa namna hii jamani, namna hii tunafanya namna hii sasa ndio hii mheshimiwa. Nyinyi mnakaa vizuri ama nyinyi hamuoni? Yeah, mimi nikiangalia Kenya, wananchi wanakaa vizuri. Serikali ndio inakaa mbaya. Wananchi wanakaa vizuri, serikali inakaa mbaya. Serikali ina sura mbaya. Wacha mimi nitakurudisha nyuma kidogo mheshimiwa Reuben Kigame. Ni ndugu yako. Reuben. Reuben. Yeah, sawa. Reuben nitakurudisha nyuma kidogo Reuben. Wameaibisha jina la heshima. Wameaibisha. Hata uhitaji kabisa. Wacha nitumie the word. Wacha nitumie kiongozi. Nafikiri hilo ndio jina zuri. Kiongozi Reuben Kigame. Nitakurudisha nyuma. Manake umesema by 2027 God willing kama utakuwa bado huko utakuwa on the ballot. Is it true? Yeah, I mean nieleweke. 2022 nilitaka kusimama. Uh-huh. Na nikasimama mimi, nikafanya sehemu yangu. Yeah. IBC ikawa imegeuka kuwa refari. Uh-huh. Waona? Yeah. Refari ameingia kwa kiwanja. Uh-huh. Anacheza boli. Uh-huh. So badala ya kuni clear, uh-huh, wakasema mimi uh-huh sijahitimu. Okay. Uh-huh. Kisa na maana nini? Uh-huh. Sijui zile signature uh-huh nini? The signature nimejaza kwenye madebe mawili makubwa. Nikaonyesha okay kwenye mtandao ndio hizi. Naam. Walikataa kuzichukua. Waona? Mm-hmm. Aya, pili. Mm-hmm. Kawapeleka kotini basi. Mm-hmm. Kasema mmekataa kuniingiza kwenye ballot, tutaonana uh-huh kwenye kizimba. Okay. So nikapeleka koti mara mbili kupinga mambo ya signature uh-huh kwa sababu ilikuwa ni interference na ile data ya wananchi. Uh-huh. Walitaka uchukue mpaka ma ID za watu. Yeah. Okay. Nasema signature chukua lakini ID msichukue. Uh-huh. Tukashinda kesi. Yeah. Ni alafu nikaenda tena kotini kwamba wamezivunja zile haki zangu. Naam. Za kuvai. Mm-hmm. Na nikashinda kesi zote mbili. Naam. Ila IBC ikaenda kwenye court of appeal appeal kwamba ona wanaingia kwenye appeal mm-hmm kusema ile judgment haiko sawa, hatumweki mm-hmm kwenye ballot. Mm-hmm. Sasa mimi nikawapeleka Supreme Court. Mm-hmm. Kufika Supreme Court, yule Martha Koome mm-hmm anasema hawezi kusettle kesi yangu mm-hmm kwa sababu iko kwenye court of appeal. Unaona hiyo okay mchezo na kisugumu. Mpaka sasa yapita yeah miaka miwili zaidi. Uh-huh. Uh-huh. Hiyo kesi haijawahi kusikizwa. Yeah. Hebu nikuulize. So ilikuwa ni deliberate. Okay. Iwapo mheshimiwa Reuben, msema tutoe kiongozi Reuben. Iwapo kiongozi Reuben ungepatiwa ruksa mm-hmm ya kuwania. Uh-huh. Sasa hivi ungekuwa rais? Sisemi ningekuwa rais. Uh-huh. Lakini ningefanya rerun. Wewe ungewezesha rerun Kenya hii? Actually hiyo ndio ilikuwa. So madhumuni yako ilikuwa kuwa rais ama kuwezesha rerun? No, mimi nitaka kuwa rais, unaona? Mm-hmm. Mm-hmm. Lakini zile hesabu zao na yule wakili wa IEBC. Okay. Alisema kotini wazi wazi. Uh-huh. Na nina mpaka yani ile recording niko nayo. Uh-huh. Anasema if we put Reuben Kigame on the ballot, then none of the two candidates will have 50+1. Hiyo uh-huh niko nayo kwenye recording. Nani alisema hayo maneno? Lawyer wa IBC. Okay. Okay. Uh-huh. Sasa shida ilikuwa ni hivi. Naam. Mimi ningekuwa kwenye ballot, shida ya kwanza Ruto hangepata kura zote za kanisa. Mm. Kwa sababu church wewe ulikuwa kanisa ulikuwa umeamini kwamba kanisa itakupatia kura. Kuamini. Okay. The church was with me. Okay. Okay. Uh-huh. Kitu cha pili no ni kura za watu wa disability. Okay. Mimi mwenyewe naishi na ulemavu no from 3 years old. Mm-hmm. So walemavu
walikuwa wengi, of course wanasema watanipigia kura. Okay. Lakini twende kwa takwimu. Takwimu ndio zinasaidia. Mm-hmm. So kwenye IBC registry watu wa PWDs kura wale registered ni 1.7 million. Okay. Okay. Nasemi kwamba ningepata zote 1.7 na. So ile difference ya yule Raila na Ruto ilikuwa ni kura ngapi? 200,000. Yeah, 200,000 votes. So ungechanganya pengine kura fulani za kanisa na Waislamu na wale yani watu wa dini, alafu kuje kuchanganya na za wale wa PWDs, uongeze na wale youth ambao walikataa kupiga kura kwa sababu hawako na candidate. Okay. Ongeza na wale ambao walipigia wale wawili kwa sababu they were the only bad choices. Okay. Sasa kungekuwa na kizungumkuti pale. Okay. So of course zile algorithm ilibidi zichezwe. So nikisema na Vai 2027 si kwamba natangaza mapema, mimi naendeleza safari yangu ambayo haikukamilika. Okay, lakini bado kuna issues, manake kama hii kesi bado haijasikizwa, umesema iko Supreme Court hivi sasa. Iko Court of Appeal. Iko Court of Appeal. Ulienda kwa appeal inakuwa ni kama cemetery, unapeleka huko kesi zinakufia huko. Okay. What does that mean? So kama hii kesi Chris pamoja na kiongozi Ruben, kama hii mambo itakuwa bado haijakuwa cleared, then by the time ikifika 2027 bado kukuwe na hizi issues, definitely haiwezekani ya kwamba utavai, manake the issues are still gonna be there. No, kiongozi Ruben, watu wangu wa sheria wanafuatilia hilo. Okay. Ila huo mchezo ndio tunajaribu kumaliza Kenya, kwa sababu wananchi huwa wanadhulumiwa kwa kupelekwa kesi zao zinapelekwa kotini, alafu zinakaa miaka na mikaka. Hebu nikuulize kiongozi Ruben, iwapo sasa hivi koti iseme kwamba wewe ndoye kweli ulidhulumiwa, walienda kinyume na haki yako, what next? Ndakula hela niwaletee zingine. koti chezeni kama nyinyi koti, kwa sababu sasa hakuna yani hakuna time ya kuwa rais sasa. Okay. Unaona, yani tukitumia yale mazingira ya 2022 shapita. Okay. So tunaganga yajayo. Okay. So kwa kusema so, tunajiandaa vilivyo na wananchi wamechoka. Yeah. Walichoka kitambo, ni vile kwamba 2022 kulikuwa na densi nyingine ya siasa za Kenya. Yeah. Umekuja hapa, the first thing umesema tunakaa vizuri lakini serikali ndo sura mbaya. kwa nini umeenda hivyo? Kwa sababu Kenya imejaa wachache ambao wanafikiri kwamba wana haki zaidi kuliko wananchi, yani wewe na mimi, yani wana zile haki na wana ile power. Na ni ndugu, tumezaliwa nao, tumesoma nao, wanakula ile hewa moja ile, but they see themselves as more special than everybody else. So wanajilimbikizia mali kwa wizi na kupora na kadhalika, wakati wananchi wanalia sana. So the issue is Kenya ni ya sisi wote. Okay. Na ikiwa wachache wataamua kwamba watachukua yani ile hadhi ya kuwa kama wakoloni, ya kututesa sisi kama Wakenya mpaka tukafika mahali ambapo tunalia hakuna mtu anasikiza, mpaka mahali ambapo tunasema sheria imeharibika, maisha yameporomoka, tutengeneze, wanasema tutatengeneza kwa misingi yetu. Nasema vunja bunge, wavunji, wafute wale CSs. Okay, tawafuta, alafu wanawajiri tena wengine mpaka wakaingiza na opposition. Yani tafanya vile tataka, tunaita impunity yani. Okay. So muda umefika wa kuweza kubomoa ile hali ya impunity, and I'm one of the most impatient people. Kwa sababu I'm one of the most impatient people. Na unataka kuwa rais, impatient kwa sababu mwananchi, kazi hii inahitaji mtu ambaye ako patient. Kiongozi Ruben, hebu define impatience hapa. Impatience mtu ambaye hana subra. Mimi sina subra kwa serikali hii. Okay. Hata kidogo. Okay. Ndio sababu nimekuwa kwenye streets na majenzis. Ndio sababu naandika kwenye mtandao, ndio sababu nimekuja hapa kusema Ruto must go, and not just Ruto, with his entire government. Okay. Wacha kabla kuingilia mambo ya Ruto must go na all entire right, cabinet. Sawa. Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unasimamia. Mm-hmm. Yeah. Ikiwa
Wakenya wangekupatia hii nafasi au Wakenya wakikupatia hii nafasi God willing in 2027 kiongozi Ruben, tutarajie nini? Kipi ambacho utafanya tofauti ambacho hawa wengine hawajafanya for the previous regime? Ni kipi kipi ya? Kwa sababu wote wanazungumza unavyozungumza kabla waingie. Wanazungumza ninavyozungumza. Mambo manne ya muhimu. Okay. Ukimpa mwananchi mambo manne tu, Kenya itabadilika, mwananchi atabadilika. Okay. Afrika itabadilika. Mm. So, jambo la kwanza ni uongozi wa kitabia. Mm. Okay. Uongozi wa kimaadili. Ndio tunataka. Viongozi wanaoingia kwenye serikali ijulikane kwamba hawana ile culture ya kupora, ya uizi, ya uongo, kwa sababu wapo. Ukiangalia kuna Wakristo wazuri, kuna Waislamu wazuri, kuna watu wazuri tu wanamfuata Mungu, hawataki mambo ya uongo, hawataki mambo ya rushwa, yani ni it's part of their life. Waona? Na sisemi kwamba ni watu wa dini peke yake wako hivyo, kwa sababu sisi si malaika, lakini kuna zile dhambi nyingine, yani kuna makosa mengine ambayo Kenya imezoea kwenye uongozi ambayo lazima tutoe. So integrity ndio kitu cha kwanza, uongozi wa kimaadili. Number two, corruption. Lazima kiongozi atakaye kuja apigane na corruption ni kana kwamba ndilo jambo ambalo limempeleka pale, kwa sababu kila mtu anasema corruption, lakini wakiingia kwenye serikali, jambo la kwanza wanafanya ni kuwaleta wale corrupt ndani. And utapata kwamba kwa mfano mtu ana kesi zake, ameibia serikali, ameibia wananchi, lakini ndio zile kesi zinatolewa. Unapata DPP amezitoa zote, ni kana kwamba ndio upate nafasi kwenye serikali lazima uwe mporaji. Ona. Kwa hivyo unasema yote ambayo yuko serikalini ni mporaji. Yote yule. Wengi sana wametajwa kwa sababu wao umejumuisha wote. Wote waende kwa sababu ni system. Waona, ni system imejengwa inakubali uporaji. Waona? Mm-hmm. So we need to fight corruption as the second thing. Number three, we need to fix the economy. Lazima to fix economy kwa kurudisha zile taxi chini na kupanua hiyo tax bracket. Ndiposa watu walipe tax ambazo wanaweza kumudu. Tupambane na mambo ya madeni, kwa sababu tunakopa kiholela na pesa zile tunakopa haziendi kwa miradi, zinaenda kwa mifuko ya watu. So we need to deal with the debt crisis, kwa sababu inaenda kutunyonga sisi. Okay. Alafu tuwekeze sasa. Tuwekeze ndio watu wapate kazi, industrialization na mambo ya nini, kujenga nafasi za kazi. Kwa mfano, nyie mmeingia hapa shifti asubuhi. Kabisa. Mimi naomba hivi kwamba tupanue zile nafasi za kazi, mpaka ukitoka shifti yako hivi pengine utoke saa 7, unaweza ukachukua kazi nyingine. Unaona? So that you can have like a 2-day shift. But zinafanyika kule. So but, fix the economy kidogo tu. Okay. Hilo la tatu, fix the economy. La nne, toa elimu kwa watoto wote wa Kenya hadi undergraduate free of charge. Okay. Inawezekana kabisa, na tena kwa gharama ya chini. Sasa serikali ina spend 628 billion kuweza kugaramia education. It's the highest spender kwenye budget. Lakini kwa takwimu ambazo timu yangu ya elimu tumefanya, ukitoa karibu bilioni tuseme 389 to 400. Nasema 400 kwa sababu kuna gharama zingine kwenye ministry ambazo ni za kiajabu ajabu, tunashangaza na tumika vipi. So una round up. So with 400 billion tuseme, unaweza kutoa elimu ya bure kutoka primary school, secondary school mpaka undergraduate. Na kuna pesa zinapotea mpaka kule kwenye CDF. Sasa watu wanatumia CDF kugawagawa badala ya kuweka kwenye kapu moja, na pesa zote zikaenda kulipia wanafunzi. So tunaingia mpaka hii system ambayo inatusumbua sasa, kuna strike ambazo zinaendelea. Utapata kwamba wamefanya zile yani levels za kupeana mikopo ama kupeana ile help kwa wanafunzi wetu, kwamba mtu pengine ako kwenye kiwango ambacho hahitaji zile hela nyingi, lakini ndiye anapewa hela zile. Mtu ambaye anahitaji hela hapewi. So imekuwa ni
complex system ambayo hujui ni nani ana deserve na ni nani ha deserve. Alright, kiongozi Ruben, ananafikiri tutakubaliana hapa ya kwamba kufikia sasa deni la kitaifa imefikia shilingi trilioni 10.5. Naam. Hata IMF na World Bank ya kati ya IMF na World Bank wametoa takwimu na tukiangalia ni kwamba serikali hii inasema haya yote ambayo tunafanya ndo tukafikia hapa ni kwa sababu ya haya madeni ambayo yalichukuliwa na serikali iliyopita. Utajibu hili na ikiwa tungekuchagua na tunajua kwamba ikiwa hili ndio tatizo, ndio kuna tatizo la ufisadi kwanza, tuna deal vipi na mambo ya ufisadi? Manake tusiwe watu wa kulalama, tutafute suluhisho. Pili, hili deni tunalipaje? Ama wewe pia utaenda kukopa ndio tulipe tena? Hebu tupe suluhu kwa sababu kusema raisi tuseme hivi kuelewa kitu ni vizuri. Okay. Hili deni la 10.5 trillion limepatikana tangia 2013. Yeah. Mpaka sasa. Tuseme yapata miaka 11. Na ameenda China jana akasema acha nikatafute pesa nyingine za angalau za kuendeleza miradi mingine. So labda litaongezeka hili kidogo tu. Naam. So 11 years. Mm-hmm. 11 years 10.5 trillion. Yeah. Sheria inasema kwamba public debt litapatikana kwa ajili ya miradi. Okay? Very so true. You borrow because of projects. Very true. Tukichallenge serikali ya Uhuru na Ruto from 2013 mpaka sasa kusema ni miradi gani ambayo imetumika katika hizi hela, yani hizi hela zimetumika kwa miradi gani, kwamba kiasi gani gani kimeenda kwa mradi huu, mradi huu ni miradi mingapi, kwanza tujumlishe ni hiyo miradi. Alright. Kwa sababu tunasema miradi na miradi yenyewe haionekani. SGR, mabarabara, affordable housing, rural electrification. Okay, so nikuulize hivi. Naam. Nipe pengine mfano. Usiniulize mimi, tunazungumza. Mimi siko kwenye serikali. Nasema tu kile ambacho wanasema. Wewe ni mwananchi mwenzangu. Nipe mfano. Yeah. Wa wewe ama rafiki yako ambaye amekwisha kutoa hela zake na kupata nyumba. Your affordable housing. Right. Nipe mfano mmoja tu, iwe ni Mombasa, iwe ni Nairobi. Rafiki zangu ni watatu hapa studio na wote kila mtu amekodisha kwake tu. Mbona hawana hiyo affordable housing? Yeah. Na nyie mko kazini, mna mshahara, mnakatwa. All right. So ukinambia kwamba unanijengea nyumba ama unajengea wananchi nyumba, tuonyeshe ni wananchi wangapi wamefaidi unapata. Ikiwa ile SGR itasemekana kwamba iligharimu hela fulani. Zile takwimu ukiangalia utapata kwamba ilipangiwa kutumika bilioni, tuseme nitoe mfano bilioni 300 ama 400. Alafu unapata kwamba inakuja kuchukua bilioni 600. Imekamilika, lakini ukilinganisha pengine na ile reli ya Tanzania, unapata kwamba hii ni single track. Yale mabogi yake ni yale mazee, unaambiwa first class, unashangaa huko kwenye basi la ile Mombasa Rai inakuwa ni much better. So ile quality unapata kwamba ile standardi, zile hela zimetumika ni nyingi, lakini project yenyewe haikufanyika vilivyo. Okay. Ukiambiwa kwamba tumejenga barabara kilomita 10,000, inabidi uongeze kwamba barabara ya kwanza ya kilomita fulani imetoka hapa mpaka hapa imegharimu hivi. Waona? Ile dual carriage kutoka Mombasa mpaka Malaba. Tumezungumzia miaka mingapi? Haijawahi jengwa. Na bado kuna hela zimechukuliwa kwa ajili ya hivyo. Yani inakuwa ni scandal baada ya scandal. Hela zinachukuliwa kwa miradi, lakini miradi yenyewe haionekani. Hizi hela ni zipi na zimechukuliwa kutoka wapi, bwana Ruben? Kuna hela zimechukuliwa kutoka China kwa mfano. World Bank. Ambazo specifically zilikuwa ya dual carriage. Na pesa zishaingia. Sasa ni hivi. Niende kwa sababu ni nyingi. Yani miradi ni mingi ambayo tunaidiwa. Okay. Ila tuende step by step.
tuende ile inaitwa Eurobondi kwa mfano. Eurobondi ilitolewa kule nchi za Ulayani huko. Okay? Eurobondi ilikuwa ni ya miradi gani? Niambie tu. Yaani sasa tuongee kidogo. Okay. Ilikuwa ni ya mradi gani? Tumesema Eurobondi, Eurobondi, Eurobondi ilikuja kufanya kazi gani? Mabilioni ya pesa. Hakuna mradi wowote ambao ulikuwa associated na Eurobondi ambao tunaufahamu. Hela zikaingia Kenya, zikatumika, hatuna mpaka sasa tuna deni. Eh? Lakini Eurobondi ilichukuliwa na Wakenya tunalipia, lakini haziko mahali popote Kenya. Okay? Yeah. Aya, juzi amechukua hela karibu bilioni ni 400 kutoka China. Okay? Tuchukue this the latest report sasa. Anaenda leo lakini hela zishachukuliwa tayari. Oh, zishaingia tayari. Okay, zishaingia. So, maana kilikuwa naangalia hapa kiongozi Ruben kwenye gazeti la Daily Nation, nataka nikusomee tuko haraka haraka. Sawa. Ya kwamba si yeye peke yake ambaye ameenda kule. Naam. African leaders descend on China eyeing big loans and investment. Yeah, so lakini za Kenya zishaingia. Okay? Wapi proof? So how many allegation to? So see, okay. We angalia kwenye presi. Okay. Pesa zisha. Okay. Tuseme 400 billion zinakopwa kutoka China. Nikikuuliza kwamba ni mradi gani ambao unalengwa na hizi 400 billion. Huwezi kueleza kwa sababu sote tupo serikalini, lakini niko na imani kwamba tungekuwa na mtu wa serikali angetuelezea labda. Yeah. Sote hatu, labda wewe uko na habari wewe. Ngoja ni hivi. Ndio tueleze zaidi. Actually, unajua wewe unaangalia upande huu, unaangalia pande wote. Unajiacha hapa. Ni hivi. Ili pesa zikopwe kutoka nje. Kwa matumizi ya mradi wowote Kenya. Lazima hizo pesa zipitishwe kwenye bunge, na bunge lijadili likubali kwamba tutakopa kwa kazi hii. Very kwa kazi true. Hii. Very true. Kwa hivyo nasema hii ni hata kukuwa na due process. And there is no yani nikumbushe pengine borrowing yoyote ambayo imefanywa Kenya ambayo bunge imejadili. Hakuna ndio kweli mama. So, that's the truth. Ndio usaliti wa kwanza huo. Sasa wanasema bunge limewekwa mfukoni kiongozi Ruben. Na si hili bunge peke yake. Borrowing imekuwekwa hata siku za Uhuru. Unaona hizi 10 trillion zilianza 2013. Borrowing imekuwa nyingi sana kati ya Uhuruto yani. So shida ni kwamba hela zinakopwa kwa niaba yetu, kwa niaba yako na mimi. Kutumika kwa miradi ambayo haijulikani kisha tunarudishiwa kulipa. Waona? Okay. Mimi challenge yangu nionyeshe tu mahali popote ambapo tulikubali kama wananchi kwamba tunataka mradi fulani kwa hela fulani kutoka nchi fulani. Kiongozi Ruben, tujitayarishe kwa wakati mgumu zaidi kama wa Kenya. Ni mgumu in fact unless tupate muujiza fulani. Okay. Kufikia mwaka ujao tuseme 2025 katikati tukisurvive tutakuwa pagumu. Ndio kweli wa mambo. Kwa sababu ile defaulting yani tutaingia kiwango cha kutoweza kulipa madeni kwa sababu everything ambayo inakuja kwenye kapu la serikali you know yani ile revenue percentage yake karibu 78-80% zinaenda kulipia madeni. Repercussions za kwamba hatutaweza kulipa madeni kiongozi Ruben. Tauzwa. Kenya tutauzwa. Wow. Okay na kuna pia yani maisha yatakuwa magumu zaidi kwa sababu of course ile GDP ukilinganisha na maisha ya mwananchi wa kawaida utapata kwamba hataweza kumudu ile living standards zake. Na itakuwa ngumu zaidi. Tayari yani tuna feel tayari mwananchi wa kawaida na feel ile and uchumi umeenda yani expenditure iko juu. Na ikiwa ile
utapata kwamba hela inazidi, I mean inakuwa kidogo kulinganisha na mahitaji ya serikali, then you will find it is very difficult to actually balance the expenditure versus the income. Alright, saizi tunasema katika hali ya kusuluhisha mambo, tumeunda a broad-based government ya kwamba na hawa wenzetu pia nao tuje pamoja, tusaidiane, tuone vipi tutaweza kutatua matatizo haya. Na kando na kwamba tuko na broad-based government, ni kwamba pia sijui kama wamekureach out ya kiongozi Ruben na wewe angalau uweze kuleta expertise yako pale. Okay, kwanza to define broad-based government inamaanisha kwamba serikali ni kubwa, unaingiza watu wengi, yani washauri wengi na kadhalika. So yani unajumulisha. Sisi hatukutaka kujumulisha watu wengi kwa serikali. Tunataka serikali tuipunguze ile size iwe ndogo. Mawaziri, hatuhitaji mawaziri 22, tupunguze mpaka pengine 15-16. Okay. Lakini ile broad-based government pia inaeleweka kwamba waliokuwa nje ya serikali kwenye opposition wameletwa ndani ya serikali. Sasa kwanza ni kuharibu demokrasia ya Kenya ukifanya hivyo, kwa sababu unaenda kuvunja opposition. Waona? Na broad-based government kuelewa kwangu ni kwamba watu kutoka sehemu mbalimbali, tabaka mbalimbali, makabila mbalimbali wajumulishwe, hiyo ingekuwa ni broad based. Lakini bado ukiangalia kwenye serikali ni makabila kama mawili ama matatu ambayo yana kipaumbele katika kupewa nyadhifa. Namuona dadangu. Kwa hivyo sio broad based. Ni kabila based. Ni ama tribal based. Tuseme tu ni an expanded looting cup. Yani kwa sababu ukiexpand, ukifanya, ukijumlisha wengi, then utaspend zaidi. Unaona? So ukispend zaidi, then unaingia kwenye lile kapu la mwananchi. So maisha ya mwananchi yanaendelea kuwa magumu. Kwa hivyo tu, we have expanded the corruption base. It's not a broad based government. Stealing base. Ndo maoni ya kiongozi Ruben Kigame, presidential aspirant for now wa uchaguzi wa 2027. Alijaribu 2022 lakini ya IBC ikawa na issues kidogo na makaratasi yake. Anasema atafuatilia hilo. Namuona dadangu Esther Kirongo yuko hapa, atatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3. Lakini tukirudi tutazungumzia kuhusiana na mgomo wa walimu, tumalizie na AUC ya baba. Inaenda Djibouti na kuja Kenya. Kiongozi Ruben. Kwa Djibouti ama Kenya? Djibouti. Tutarudi kutoa utabiri. Hata nimekasirika. Tulikuwa tumeulizana kabla kumpisha Esther Kirong kuhusiana na bidi ya AUC. Na ukasema ya kwamba high chances ama kwa maoni yako unaona inaenda Djibouti. Na nafikiri hii ni kana kwamba it's a two-man race kati ya Yusuf Mahmud na Raila Odinga kutoka Kenya. Nafikiri yale mataifa yanayozungumza lugha ya Kifaransa, tunasema francophone countries ni mengi sana ambayo yanampigia debe huyu candidate kutoka Djibouti. Na ukiangalia wale wanampigia debe Raila hasa wa marais wa Afrika Mashariki. So kuna chance kwamba ikiwa tutachukua tu mataifa ambayo ni francophone na yale ya Afrika Mashariki, of course kuna uwezekano kwamba ita swing upande ule. Alright. Alafu nina maoni ya kibinafsi tu kwa sababu nafikiri umri wa Raila na vile vile tuseme mwisho wake wa kisiasa Kenya, nafikiri unachangia kwamba he's not the right candidate. So uzalendo ulienda wapi? Bwana Ruben, let me tell you, mimi maoni yangu ni kwamba tunaweza kuwa wapinzani lakini vitu vya Kenya bwana tusaidia ya kwetu. Tuzungumzie Afrika. Tuzungumzie Afrika. Mimi ni Mwafrika. Lakini uzalendo ulienda wapi jamani? Uko na Nyerere na wewe ni Mkenya kabla hujakuwa Mwafrika jamani. Mimi ni African, yani hii mambo ya mipaka hii. Kwa hivyo baba akishinda utasema congratulations, utasikia uchungu sana. Bwana Ruben, congratulate kwa sababu the right candidate. Kwani unamcongratulate na utaki ashinde? Ni hivi, unaangalia reality. Unaangalia unajua yule kiongozi ambaye anaenda AU lazima awe ni pan-africanist mpaka yani damu na baba soye.
baba sio pan africanist ya pan africanism baba mbona unakuwa you sound personal inakuuma no, it's not personal okay basi tuchukue example kwamba last week siku ya Jumanne tarehe 27 ilikuwa ni the 14th anniversary ya katiba yetu eh ambayo tumeipigania baba mwenyewe ameipigania waona sasa siku ile sisi tunasherehekea mambo ya katiba kule wanakula pilau state house ku launch bid ya nani ya baba bila aibu katiba kwevo, day waona makosa iko wapi pale kwani huoni makosa jamani ni sisi pia hii labda walikuwa na celebrate in another na way ya kusema bana, viongozi, ya kusema kwamba at least marais, tunatambulika Africa right marais wa East Africa wote wamesimama wakasema huyu ndoye hebu niambie kitu chochote hawa wamekosea niambie kitu chochote ambacho rais wa Kenya ama Raila Odinga walizungumzia kuhusu katiba on 27th of August right 24. So hapo na hisi ya kwamba ilikuwa muhimu walionyesha madharau kwa katiba, right. Walionyesha madharau kwa sheria zetu, eh. Walinajisi mambo ya katiba. Bwana mimi nashukuru Mungu ndugu Ruben hapa hapigi kura. Na wanasema unajua wahenga walisema kikulacho kinguoni mwako. Basi sio Kenya ndio tuajilasi wenyewe. Tukiachana na hayo nafikiri hebu nimalizie tu kwa kusema mimi ningependa sana pengine kuona mgombezi chipukizi kidogo kwa sababu shida yetu wa Kenya na wa Afrika kwa jumla ni kwamba hatuna nafasi nyingi sana kwa vijana. All right. It is wrong kwa sababu kuna maloya wengi tu maambasada wengi tu ambao wamebobea ambao katika shughuli ambayo anaweza kuifanya. All right. So kiongozi mimi, na vijana vijana na mimi tukiachana na hayo kiongozi Ruben nafikiri tumalizie na sekta ya elimu ambayo umeona yale ambayo yanaendelea a lot of confusion kabisa walimu nao ndio umemmsikia dadangu Esther Kironga ametoka kusoma habari na amesema kwamba sisi haturudi tumewaacha wafunzwe na ulimwengu. Okay. Mimi ningependa tusizunguke mbuyu. All right. Okay. Twende street. Gonga kabisa msumari kwenye kichwa. Okay ni hivi. Ehe. Ile help ambayo inatafutwa na watoto wetu. Kaka zenu, dada zenu, hiyo help yani. Ni ya shilingi ngapi? Ile ambayo 33.3 billion. All right. Okay. Yote kwa jumla. So okay. Zile ndio zinaanza kutolewa kwa hivyo viwango tofauti tofauti. Okay. CDF ambayo inapeanwa kule nje. Ni ya shilingi ngapi? Inakuja almost inategemea kuna wale wanatoa 30 million kuna yani kwa jumla. Oh, kwa jumla? Kwa jumla ni bilioni zaidi ya 50. Yes, 50 billion. Okay? Okay. So ukichukua CDF 50 billion na HELB 33 billion. Yeah, that is ni gani ndio iko hela nyingi ziko wapi? Okay. Ziko kwa CDF. Very true. Okay? Yeah. So sisi tunasema abolish CDF. Tuweke kwa mfuko mmoja. Peana hizo hela kwa watoto wetu na msiwakopeshe kwa sababu CDF si mnaenda kutoa bure. Basi zitoe bure. Okay. Na mtabaki na change. Kama ni 33 billion, mtabaki karibu na 17 billion. Okay. Lakini sio 33 peke yake kuna wanafunzi wengi ambao wamekaa nyumbani ambao hawajajumlishwa pale. Okay. So tunasema CDF iwe abolished. Mbona tukue na mifuko tofauti tofauti na kazi ni hiyo moja? Na kazi ni hiyo moja. I agree. So tunasema yani tuache ufala. Okay? Na tuache wizi. Haujasema hivyo kiongozi Ruben. Huo ni ufala. Ni ufala. Wah. Kwa sababu you see what is going on. Yes. Ukigawa pale so hizi hela ndio zinaenda kutumika sasa kwa wabunge na wengine MCAs kufanyia kampeni zao. Yeah. Na wanapeana kwa marafiki zao, wanapeana kwa familia zao. Watoto wetu wakifuata mimi niingize kwa kiwango hiki, mimi nimewekwa wrong nini? Waona. Zaidi ya nafikiri ni 13,000 requests. Wanasema mimi nimewekwa kwenye category wrong. Yeah. Waona. Yeah. So tumalize hilo kwa kusema hivi. Priority zetu ni mbaya, halafu pia kuwekeza kwetu katika elimu
ni wakiholela. Alright. Alafu jambo la pili. Mm-hmm. Hii strike ya walimu. Utapata kwamba kuna ile tunaita CBA, collective bargaining agreement. Iliwekwa pale 2021 mm-hmm. to 2025. Mm-hmm. Na wakakubaliana kwamba kuna mambo ya promotion, mm-hmm. kuna mambo ya kuongezwa mishahara fulani, mm-hmm. waona. Sasa ikifika kutimiza ile CBA, mm-hmm. serikali huwa inakwepa, inaenda kando. Mm-hmm. Unaona? Nasema tukae tena tuzungumze. Kwa sababu hawana pesa wanasema hivyo. Is it possible kupata suluhu la kudumu? Kwa sababu kila serikali ikiingia lazima kuna changamoto. Swali zuri kabisa. Kwa sababu hiyo situation ndio iko na walimu, mm-hmm. na hiyo situation ndio iko na madaktari. Mm-hmm. Yaani ukipata ile collective bargaining hata wale university lecturers ni, tunakubaliana tafanya hivi, alafu mwaka mmoja baadaye unapata wameruka kando. Suluhisho ni hili, mambo mawili. Kwanza tuingize viongozi wa maadili. Yani ukinambia nitakuja interview, hata nikichelewa nitakuja. Nisikuambie tena ilikuwa hivi. Waona? Tuwe watu wa maadili, tuache uongo. Tukisema hii ni CBA ya miaka mitano tutafanya hivi, na tufanye hivyo hivyo. All right. Ndio sababu mimi nasema wewe nitafutie Waislamu, nitafutie Wakristo, nitafutie makafiri, nitafutie yoyote ambaye hajashikika na mambo ya uongo na uizi, tuwaingize kwenye serikali. Jambo la pili ambalo litatusaidia sana sana ni priorities, kwa sababu tunatumia hela kwa mambo ambayo pengine hayana uzito kuliko mambo mengine. Mambo ya uzito ni yale ya kawaida: chakula, maji masafi, elimu, afya. Mwananchi ukampa hayo ukamuongeza kazi, atajisort mwenyewe. Waona? Mm-hmm. So lakini ukiingia serikalini, badala ya kutumia zile hela kumsaidia mwananchi, unaanza kwenda safari sijui ngapi, unafanya mikutano wapi, chai sijui unaweka wenzako mpaka mkeo kwenye kiti ofisi unamtengenezea wanao. Yani inakuwa ni kama madharau kwa mwananchi. Tunakuwa tumepoteza ule utu. Hatuna ile dignity. Very ya mwananchi. Unaona? Yeah. So we need leaders of integrity, we need leaders wa maadili, na pia we live within our means. Very true. Kama tuna shilingi 1,020, tusipange bajeti ya 1,050 na una 1,020. Asante sana kiongozi Ruben Kigame. Mimi nafurahia sana, tumezungumza mengi na kiongozi Ruben, nafurahia, lakini hapo kwa baba tu hapo ni kidogo mwacha. Jamani, mimi nitasema asante wacha baba aitwe baba. Asante sana kiongozi Ruben, asante. Jana chipukizi bwana. Asante sana kiongozi Ruben. Achana na Chris bwana. Chris hata yeye ana kura tu kama kiongozi. Ni maoni tu anatoa. Yaani uzuri sote hatuna kura, lakini nyinyi hamna kura. Sote hatuna kura. Yeah, asante sana kiongozi Ruben. Kama wangemweka yule. Kwanza sijui jamani tuseme 2022 Tanzania sijui walimpeleka wapi. Hata yule wa Zimbabwe pia anaitwa Chihombori yule. Wangeenda huko. Yaani anapenda Afrika. Kiongozi Ruben, asante. Pengine tungemsukuma PLO. Yaani jamani, okay. Jamani tumalizie Chris, tumalizie. Nikisema Ruben angekuwa rais, hakuna ma feelings hapa Chris. Kwetu Ruben angekuwa rais jamani, angempigia kura baba huyu. Mimi singempigia. Hai jamani. Kwanza ningependekeza sana. Tuenda kupiga campaign Nyanza kweli wewe? Nitaenda kupiga Nyanza. Kwa nini? Si ni haki ya kila Mkenya kufanya campaign mahali yoyote pale. Kiongozi Ruben Kigame, asante. Asante kwa kuweza kuwepo. Asanteni jamani, asante. Mnipe kijana kutoka Nyanza ambaye ni chipukizi. Utaenda naye. Kiongozi Ruben Kigame, asante sana. Bila shaka presidential aspirant. Tutazidi kutafutana, kiongozi Ruben. Nataka tuje tuzungumzie sasa manifesto yake wakati ambapo mambo yatakuwa yamechacha, au wakati ambapo taifa linavyozidi kuendelea, tuzidi kusikia maoni yako kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Nisidhulumiwe kwa kuambiwa nisiongee mambo ya 2027 na Ruto tayari yuko kwenye pickup anazunguka.